Ni Kigamboni, Kibugumo. Kibugumo ipo ndani ya Mji Mwema. Ukifika pale Mji Mwema, kama unakwenda Geza, unaikuta Kibugumo. Majirani kama unavyoona hii hapa, tazama majirani. Kwa hiyo ni eneo ambalo lishachangamka, umeme na huduma za kijamii zote ziko jirani. Hii nyumba inauzwa, unaingia ndani, muda si mrefu utaiona. Tazama, naenda tena upande wa pili uione vizuri. Mbili, nyumba ni hii hapa. Tunaingia ndani, muda si mrefu, ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja kati yake kina choo ndani, ina sebule, ina jiko, ina store, ina public toilet, tiles, gypsum, madirisha ya vioo. Maji, naingia ndani sasa. Ndani hapa ndo ndani, sebuleni. Sebule ni kubwa tu. Toka sebuleni, hapa ni jiko. Hili ni jiko, huo ni mlango wa ziada, na pale ni store, alafu sebule hii hapa. Kama mnavyoona, tunakwenda vyumbani sasa. Sasa hapa kuna sehemu mbili, hapa ni master, hapa unaingia kwenye vyumba viwili vilivyobaki pamoja na public toilet. Tuanze kwanza kuingia kwenye vyumba hivi. Tunaingia kwanza kwenye public toilet. Hii hapa kushoto kwangu kuna chumba cha kwanza, kulia kwangu kuna chumba cha pili. Naingia kwanza kwenye chumba cha kushoto. Chumba hiki hapa cha kwanza, kumbuka kuna vyumba vitatu, kimoja kati yake kina choo ndani. Kwa hiyo narudi kwenye chumba cha pili, hiki hapa. Chumba cha pili ni hiki hapa. Hii kwa narudi kwenye chumba cha tatu ambacho ndo master. Chumba cha tatu narudi sasa. Chumba cha tatu ni hiki hapa, naelekea kwenye chumba cha tatu ambacho kina choo ndani. Bei ya nyumba utaangalia hapo chini, na ukubwa pia wa kiwanja utaangalia hapo chini. Nimeweka bila shaka, utaona maelezo yote chini hapo. Karibuni sana Kigamboni. Sasa hii ndo hiki ndo choo. Hiki ndo choo. Tazama. Hiki ni chumba ambacho ni master. Karibuni sana Kigamboni ndugu zangu. Nyumba ni hii hapa.